nazungumzia mziki wa vijana ambao wanakuja kwa kasi zaidi, nazungumzia vijana ambao Tieska, hii ndio lugha yenu mnapiga sana, unanichanganya hapa. Ni lugha ipi, hebu iseme? Sheng au vipi? Lakini sijui je hii ni sheng ya wapi? Nazungumzia wakali wapi, Mbogi Genje inakuaje huko? Yama nasema aje mzimu. Mko salama? Kwa kabisa yo. Yo wagwan. Yafani sema hivyo. Kukutusi. Niko sawa eh? Ah, lakini ujui, sana udano ni madaktari. Tuanzia hapo, unakufahamu kama nani? Yee, mindo nanita Smart Ting. Naam. Yeah, man. Kabisa, upandeo? Militant Governor. Naam, Governor? Guzman. Guzman. Mm. Yee, yeah, kabisa, umecheki ni wajema mbao. Wana vuzungumza tu. Mm. Ni ishara kwamba wana uzito. Na ukisikiza ngoma zao si denge tu ya kawaida, ukisikiza wana uzito fulani katika maneno yao ambayo wanasema. Mimi mwenyewe nilikuwa natafsiria wanaambia vitu ambavyo wanavisema. Nikasikia ni vitu ambavyo vina uzito sana. Mbogi Genje. Unajua kuna watu ambao wanatazama kwa mara ya kwanza leo ambao wanafahamu kwa mara ya kwanza leo na wale, lakini mimi binafsi niliwacheki kupitia kuna clip kadogo alinifikia. Kale clip mlikatisha sana. Kama mngetupa muonjo kwa ajili ya kuwakumbusha watazamaji wajue. Hebu tupe tu muonjo kidogo ile clip ambayo ilitrend. Yo, kila zinga mejidesha kidungi, ground are utageuzwa kichungi, hiyo riangenyu ya kisaka title, eri ni kamedia tana kiaitol, sezi maendu kichuzi kwa rival, militana mekuja na kirifle, mataki zao tunapiga mosheki, juu walikatanga kutukatia keki, mkidae mkakuna mafeki, tutakuwaza kitu kisetiki mahevi, mkipona mtu tunadunganga mangize, jaza juni mefika maibe, tukisnadi, tunakanga kisangite, tuko shugli, atusariti manjite. Mutakula mavilding ju, amjui vile si usakanga vujing, sindo wale wa zing, senke, tuko jing, tukiload magazine, utabaki tuko sini. Hey, noma sana, kari eh? Umetisho sana. Unajua watu tuangalia muonekano wenu mnavyopiga ngoma zenu, mko na zile sura ambazo ziko serious sana eh? Ningependa governor, hebu tuambie bana. Ndio inafaa mpige mkiwa very serious ama inakuwaje? Unajua muziki ni tofauti. Naam. Hii muziki ile tunapiga ni hardcore. Kwa hiyo lazima tu kila kitu kiwe hardcore. Naam. Feelings, naam. Sura, watu wako shughuli. Naam. Na tuna go hard. Kabisa. Kabisa. Mademu wana react vipi wakiona wakati? Ah, wanabambika tu. Jenye hii vibe yetu hiyo ina wengi ni sisi tu. Naam. Na inawabamba sana na inawanaiza. Kabisa, so for wakati mmetoa ngoma yenu ambayo kile clip kaka trend, sio? Mnaweza mkazungumzia hivi wakati mnajiona kwamba mna trend katika mitandao ya kijamii, Instagram mmepostiwa, kwenye mablog mnazungumzia, kwenye TV hapa mnazungumzia, mlichukuliaje hiyo moment? Mimi kwanza nataka ku appreciate wa fans wenye mmetoka ground. Tumetushikilia mkono. Na pia si bado tukiimba hii ngoma. Kwa tuna expectation itafikia hizo standards. Ndio maana tulipiga hard kwa hiyo design. Kabisa. Tukiangalia pia nikifahamu kwenye biography ya kwenu mmeandika vitu viwili vitatu ambavyo lakini kuna kimoja ambacho kiligusa sana. Mliweka kwamba nyinyi ndio washindi wa ile challenge ambayo ilikuwa inafanyika, sio? Mbona mmeamua kujiamini kwamba nyinyi ndio mlikuwa washindi wa ile challenge ilikuwa inafanyika kina wakadinali? Kovu challenge ile. Ukiangalia hiyo challenge si tulikam na style nyingine. Hakuna mtu ashika mnayo, unaona? Naam. Ilikuwa ni sheng ile konk, yani kabisa, kuna tatu, wadis kidogo sana ndo ungesikia. Ingine ilikuwa tu, tumemo kubuhadi yani. Na inajua ile ilikuwa challenge. Lazima jo, ni hardcore, lazima ungize. Naam, kabisa. Kule mwisho kabisa, mkali wa mzibaba. Ni hii sheng ambayo mnaipiga hii. Sababu mimi naisikiza kabisa, nisikia kama kichainisi hapa. Ni ya mtaa upi? Hii sheng. Naam. Ishe nye tu ni ya mta inajita umo. Umo. Umo sheng. Huko ndo hiyo sheng imetoka. Naam. Ni mnajitengenezea wenyewe ama ni vitu ambavyo vipo tayari? Hizi ni vitu tu si ndo tunakama up nazo. Naam. Mm. Tuseme nyi ndo wahenga wa kule sasa ndo mnatengeneza vitu. Sheng masters. Mnavumbua kabisa. Mnakama up nayo, sio? No. Wanakama up nayo au vipi, wanatisha sana wakali wao. Mepiga ngoma kadhaa na nimependa sana, lakini kuna ngoma ambayo mimi naikubali sana pia ambayo mmepiga na Saru. Mbona mlemo kupiga collab na Saru? Sisi. Naam. Bado hiyo ngoma bado tujaipiga naye bado. Naam. Mm. Tujapiga collab na unajua saa hii. Sasa hizi ni Mbogi Genje sawa. Watu unajua kuna vile watu sasa pia bado wanatumia yeye. Naam. Ni kitu kidogo. Kisukumo unapata. Naam. Lakini hata
Wewe wote tu hiyo ni mambo yake, hiyo ni mambo ya mtu unapata. Naam. Akijisikia. Naam. Aweke ngoma yake yeye ni kama mtu. Title 9. Unapata? Naam. Iko tu sawa, sio tuna mambo. Nakupata. Mmeiweka sawa, nimeuliza hivyo sababu bora kingo mmeiweka sawa wenyewe. Mwiseme kabisa. Mmechukua watu wote kufuatilia watu ambao wanatumia majina yenu kwa kama title ya ngoma. Tumereleasi filanga kwa YouTube. Naam. Mara kadhaa. Naam. Kwanza kuna mwenye akona account yake hapo, channel yake hapo kama Bobby Genge. Sasa mimi naweza jituma fans. Naam. Yaani usimfuatilie, si subscribe, si like, si comment, no. Naam. Ignore tu. Naam. Kabisa. Sasa hivi mko na ngoma mpya, ngoma kali sana. Ikijipa, nimejipa tayari. Iko trending sasa hivi. Ijipa. Idea hiyo ngoma ni nani alikamna na hiyo idea? Tuambie mkali wao hapo katikati. Okay, idea hiyo ngoma tulikama kuna juu ukiona ni vibe yetu. Naam. Na Rick Sororo pia ni msanii tumejiona kutoka kitambo kama tuanze muziki. Kwa hivyo lazima tungefanya tu kitu. Lazima tu tungerudi na hiyo vibe yetu. Naam. Ikakuwa lazima turudi tu na hiyo idea yetu. Naam. Lakini muziki mwingine mnene zinakaa. Naam. Kwa kuangalia sasa hivi kwa watu ambao wameko kwenye game ambao wanapiga pia ma hip hop na hizi style ambazo tunapiga nyinyi ambao ni very unique. Nani mnamwangalia sasa hivi mnasema huyu tukipiga naye collab ile itatoka nitatisha sana. Okay, mtu tunaweza ona saa hii kwa hii industry yetu kama Kenya labda papa Calligraph. Calligraph OG. Yeah, OG. Naam, kamera nambari 4 hiyo itumie, mwambie ni Calligraph ujobe sasa hivi mfikie. OG. Tunakutambua jo na collab bado inaweza. Tunaweza piga shughuli kimoja. OG. Kabisa. OG msikina tunajua OG anasababishaga ya mambo. Rafiki ya Calligraph kwa hapa Kalundu. Nimesema hivyo kimakusudi kabisa Kalundu hii ifike. Hata kusema ni nyamaze hii ifikie Calligraph sasa hivi. Moto sana Mbogi Genje. Mkali wao hapa. Namuitaga Di Master mimi, mtu ambaye anazungumza sana kwa masimu kibao, nimemcheka kwenye kama interview sio. Umepiga shati ambayo imeandikwa Knifest. Yeah. Sio. Ni event ambayo mtakuwa mnawakilisha au vipi? Ni event tutakuwa tumewakilisha hapo. Naam. Yeah. Inapendwa wapi lini? Sasa hapo tushikilie hapo sasa. Asaki waeleze. Kuna mtu ambaye wanaandaa hiyo event, organizers, Golden Boy. Kuja kwenye set bana. Watu waelewe, wakuone. Au vipi? Aje hapa katikati achukue mic kabisa. Inakuwaje Golden Boy? Fresh kabisa. Mzima? Full. Pia unapiga ndo Kimbogi Genje hapa tupiga Kiswahili. Mimi mpwani bana. Wewe ni mpwani. Uko mzima lakini kwa salama. Nimeona Knifest na nashukuru mwanzo kwa kunipeni nafasi mimi kuwa moja wa MC ambao watakuwa na MC hiyo tamasha. Yeah. Lakini kikubwa ningependa kwamba tufahamu mbona mkamua Mbogi Genje wasikose katika hiyo nini hiyo event. Mbogi Genje Knifest generally ni event ya kuna cha talents. So tumecheck it kwa nama vijana na vijana wako fit na vijana wanapiga shughuli unacheck. So tukaingia kwa tukawatafuta tukawaleta kwa lineup yetu. So atakuwa hapo hadi OG wanatakupiga nao collab. Fortunately atakuwa pia kwa lineup. So atabonga naye na anajua atafanya shughuli. Kabisa. Yeah. Imeanzia hapo kidogo, utasonga hivi kidogo ndani tu. Ehe, hapo sasa kabisa. Mr. Knifest. Yeah. Nimefahamu kwa manujua sasa hivi kumekuwa na hii outbreak ya corona na vitu kama vile na matamasha mengi yamekuwa kiwa postponed. Nafahamu ilikuwa inafanyika April tarehe 13 sio? Yeah. Sasa hivi itakuwa bado ipo April 13 au itakuwa inafanyika lini? Generally kinaweza sema ni Knifest atakuwa special. Naam. Pia sisi ni event kama hizo zingine. Naam. So Kenya na imekuwa ikitrend kwa country, naam. I mean worldwide globally. Naam. So hiyo stuff ya corona pia tumei consider. Naam. Na we are working on a date. Naam. Fortunately or unfortunately we're going to postpone it. Naam. To a date yenye tuta communicate. Actually before ni sahau, let me pass my greeting from Naam. Bridget. Naam. Amewasalimia sana. Kabisa. Amesema very soon atatoa video. Naam. Like ata direct the new date na everything. Naam. So Knifest show bado hiko. Naam. Tunapiga shughuli bado. Naam. Tunasign ma artist. Naam. Tunafanya shughuli, hype bado inaendelea. Kabisa. Yeah. Umesikia kwamba Knifest bado itakuwa inafanyika na Bridget. Bridget Acheng ndio ule mmoja walimbwende ama ukipenda socialite. Amekuwa akifahamika sana Kenya, ameandaa matamasha, ndio mambaye muandalizi kabisa mkuu wa tamasha Knifest. Ukiona kama anafanya kazi na wakali kama hao. Wewe mtu ambaye unakubali kitu tofauti, vibe tofauti. Unajua jamaa unasikia kwenye ngoma tu. Kina hapa Mbogi Genje. Lakini kwenye stage unajua wanafanya vipi? Maybe pale kwenye mavideo tuoni na mademo akininia sana. Ushaelewa? Maybe pale kwenye jukwaa inakuaje? So wewe inabidi unafika, unachika jamaa wanavutisha vitu vyako. Hao ni wakali sana. Noma sana. Sijui kama umeona kiperform bado.
sasa ni unataka uje basi. Hiyo Naifest tau vipi? Umesema ticket card nje. Ticket unaweza kuja kupiga shughuli pale. Aisaidia kuja tisha kupiga shughuli. Kabisa hawakitaka kupata tickets unazipata vipi za Naifest? Tickets za Naifest wasenye ameendelea amekuwa amebuy bado endeleeni kubuy tiko. Tiko ziko www.mtickets.com. Ziko hapo. Tiko ziko kuna Golden Circle, kuna VIP regular. Unafika tu bei yako. At this time we are promising you guys tunawapea sherehe hakuna story nyingine. Last time mliona tulikafunga Nairobi. Naam. We had Joboy. Kwa mse tulikuja naye like we pulled like 8000 Kenyan. So naam, this time na aim higher. Au vipi? Yeah. Itakuwa kubwa sana. Itakuwa moto. Mimi nitakuwepo pale on the MIC. Wewe unajua ninavyofanyaga mambo yangu au vipi? Tesco pia umesikia amekaribishwa. So utakuwa nakujua. Alafu tuhakikisha kabisa Tesco kabla wewe kuja uingie na ngoma nini ukifanya vitu vyako kitengeneza vitu vyako hapa kumbuka mtazamaji kwamba pia nataka wewe uahidi unajua kama organizer wa mashabiki wa mashariki watapata ticket. Mashabiki tutawapea ngapi kwa kilimeta? Sisi tuzungumza na Ken. Ken watu kosani tunaongea kila siku. Tutazungumza mtatuambia mnataka ngapi nyinyi mje kwa nzima mpige shughuli pia. Kabisa. Umesikia? So mashabiki wote ambao nyinyi mnakubali show mnafuatilia show. Organizer amesema hapa. Si mimi, si maneno yangu. Akikataa kabisa, tutakuja tutachukua clip tuiweke na mtandao kijamii mseme vipi jamani kuja hapa kasemaje au vipi. So hakikisha kama unakuja pale alafu wengi tu pale katika page ya Y254 comment pale tuambie kwa nini unahisi kwamba ukue mmoja wa watu ambao watakuwa na kujili event na Naifest. So achia pale kama ukitoa comment ambayo imenifurahisha mimi binafsi, mimi nitakupa ticket uje bana pale. Tujumike na wakali kina Mbongi Genje na Mastaki Bao. Mbongi Genje, sasa hivi kijipa, kipi kingine kitakuwa kinajipa tena? Tuko na ngoma hapo na X-ray. Naam. Ni tu kuja mbaya. Kuja mbaya. Sasa. Naomba sana. Mbona mmemo X-ray tu peke yake na si kundi zima la Bulldogs? Hii idea. Naam. Tulipiga tukiwa hivyo mtutadi. Naam. Sasa au wengine tu pia labda kutakuwa na shughuli labda ziko pending lakini kwa sasa tumeamua tu kufanya nayo. Kabisa. Alafu tukiangalia Bongi Genje kwenye video huwa si nyinyi tu peke yenu, huwa ni timu kubwa sana yani. Ni wanasema rende, sio? Ni rende, kirende hivi yani, kibogi flani. Sio? ni baadhi ya watu ambao mko nao ama wale wanakujaga tu. Ani mabest zetu hao. Naam. Na tumejuana hata kabla tuanze muziki. Naam. Ndio umetushikilia yani kwa ground tu. Naam. Kifanya vitu tu mingi tofauti hata si muziki peke yake. Naam. Kabisa. Kwa vijana ambao wanatazama sasa hivi pale nyumbani ambao wako kule mashinani, wanatamani bana kufika levels ambazo mmefika sasa hivi, nawapa ushauri gani? Naweza kuambia tu kuna human ako limited. Kama uko na dream una chase, unaweza ifuatilia. Na the more unaifuatilia ndio the more vitu zinajipa, unaona? Kabisa, unasikia jamaa wanasema kwamba jimu unafuatilia kitu ndo maana inajipa kabisa, sio? Bongi Genje wanaipata kupitia mitandao ya kijamii ni vitu kama hivyo. Tuanze kule man, tuambie. Wewe binafsi unakupata pale afu Bongi Genje unapata wapi? Mimi unanipata pale Instagram kama Guzman Teddy. Na Bongi Genje bado unaipata pale Instagram, Facebook, kila social media bado unatupata. Kabisa. Mr. Naifest, Golden Boy. Mimi nimekuja hapa kama Mr. Naifest. Naam. So IG nitapea na handle yetu ya Naifest. Naam. So it's the Naifest. The_Nai_Fest. Naam. Kuna ma account nyingi hapo hivyo mwachane na hizo ni the Naifest. Naam. Then mimi personally GoldenBoy_KE. Naam. Yeah, Twitter GoldenBoy_KE. Kabisa. Mkali wao hapa. Inakuwaje? Facebook hapo Militant Governor, IG Militant Governor, hizo zingine zote ni Mbongi Genje, Mbongi Genje. Kabisa. The Master. Yes, Smart Things hapo Facebook, IG hapo, Smart Things bado. Yeah. Au vipi, wakali wao, jamaa wanatisha, jamaa wanasababisha, ni kali. Nataka wakopi kionjo cha ngoma yao mpya, au vipi? So mimi nataka jamaa wapige freestyle pale, jamaa wasababishi. Tusikia ni au vipi? Chapa bana fisa afu tukutu naingisha ngoma. Unaweza zitoka zikinguata, time ulipo utanipata pondi gata, mashashola zimewaka ni mogadha na zikikubamba unaweza cheni mamorata, bam bam digi bam bam chikicha, paf paf niki jam jam shikisha, bam bam digi bam bam, bam paf paf niki jam jam, jam fomi kijipa kunawo kulalisha, zikishika kuna ukusafisha,
kakimoka na nao kudigitwa aya bas mbuyo kunao kulalisha Edward toka ni kuemless kani tapomi upachu tadhani NFS nilichorea mangem tupatane mabadeng mashashola ndio vitu tu kwa mine na finesse na finesse yanga songina zipiga shifla na kikoro njamo mboka la kichitla tunatesa na wakoba ni wafisa gwash fisa riang fucha riang fisa tuko na shang niko na gang na mariambe some mu kwa na dai kuziban zilipuke ka vile zinalipuka Iran siuziban na tumai ndo razi wa kingaa. Noma sana, kali sana. So nataka uone ngoma yenyewe ikicheza kwa mara ya kwanza. Tunasema it's a brand new thing. Sasa kuna ile kitu ya brand new tuwekea alafu ngoma ingie. Hebu tuwekee kitu ya brand new bana. TS kitafute kitu. Iko mbali sana. Ah sasa dakika ngapi? Sekunde. Iko mbali kiasi. Iko mbali eh? Brand new. Ah kwa mara ya mwisho turudie mitandao ya kijamii wanawapata wapi? Kila mtu haraka haraka. Mimi mtanipata hapo Smart Things hapo kwa Facebook. IG hapo Smart Things bado. Kabisa. IG Militan Governor, FB Militan Governor, Mbugi Genje, FB Mbugi Genje, Instagram. Mr. Knifest hapo. Instagram, The Knifest, Facebook, The Knifest. The Knifest all over social media zote. Then personally, Golden Boy KE, Twitter, Golden Boy KE. Kabisa. Guzman Teddy hapo, Instagram, Facebook bado ni hiyo, Guzman Teddy. Unaweza ni follow pale. Kabisa. Kisha umefollow majamaa, umefollow The Knifest, umefollow Bogi Genje, pia una follow White 54 Tiesca. Kabla uko niingize hiyo ngoma mpe icheze. Kabla ucheze hicho kitu brand new. Nataka kuombea maneno yako ya mwisho sababu nafahamishwa kwamba tunafaa tuondoke ndani ya mjengo. Shukrani sana kwa kuwacha mashariki. Tunapenda sana. Ni cheki Facebook, Instagram, Twitter DJ Tiesca. Tupatane Sunday kutoka 5 mpaka 7 kwenye PM. Peace and blessings. Kabisa. Ukiangalia kuna watu ambao wamesababisha kipindi tunaenda hewani sasa hivi kuangalia kuna Mose pale, kumekuwa na Richie pale, vile vile kumekuwa na mkali wao Liz, kuna vile Kalundo amekuepo, Kivutaka kuna na mjengo, na Zakaria amekuepo, ametisha sana. Ukiangalia watu ni wengi sana ambao wamesababisha. Ukiangalia kule juu kuna Fei, vile vile kuna kaka Frankie amekuepo, ukiangalia kuna nasahau majina ya watu pale. Hebu nikumbushe Manu, niambie majina. Kuna Yvonne yuko pale. Nani mwingine namsahau? Emson yuko pale kabisa. Nani mwingine namsahau? Wilson yuko hapo ndani ya mjengo kabisa. Timu ni kubwa, timu inasababisha, timu watu wamewakilisha kwamba tunasema ni burudani tamu, burudani kubwa, burudani moto, burudani nyeke. So kama umeipata katikati, kesho saa 4 mpaka saa 6 mchana utakuwa unapata marudio ya kipindi kizima. Usikize Mbogi Genje unangomgalafu, ingia pale YouTube search Mbogi Genje.